Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Adobe Illustrator. Na leo katika video hii tutaanza kujifunza tools mbalimbali hizi, jinsi ya kuzitumia. Na tools ambayo tutaiongelea leo na kujifunza leo kwa mara ya kwanza ni tools ya shape, jinsi gani ambavyo utaweza kutengeneza shape mbalimbali. So kama bado hujasubscribe channel yangu, ningeomba subscribe kwa sababu video hii sio mwanzo wala mwisho wa playlist hii ya kujifunza Adobe Illustrator. Tumeshaanza, kuna video takriban 7 nyuma tumejifunza vitu mbalimbali ndani ya Adobe Illustrator, na video hii just ni muendelezo tu, na itakapoisha video hii itakuja video nyingine ambayo itaanza pale ambapo tumeishia katika video hii. So hakikisha umesubscribe channel yangu na umegonga alama ya kengele ili uweze kupata notification pale tu ambapo nita-upload video ambayo ni muendelezo wa hichi ambacho tunajifunza katika Adobe Illustrator. Na pia kama bado hujaangalia video zilizopita, ningeomba ukaangalie kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo tumevizungumza ni muhimu sana katika hii safari yetu ya kuweza kujifunza Adobe Illustrator. Baada ya kufanya hivyo, basi unaweza kuendelea na video hii tukaweza kujifunza namna gani sasa kwa mara ya kwanza tutaweza kutengeneza shape ndani ya Adobe Illustrator. Ni rahisi sana kuweza kutengeneza shapes mbalimbali ndani ya Adobe Illustrator kwa kutumia hizi tools ambazo umepatiwa huku. Kuna tools miongoni mwa hizi tools ambao ni za shape. Ukiangalia hapa tools ya shape, ukiweka tu mouse zako ama ukiweka kasa yako katika hizi tools, moja kwa moja unapatiwa jina la hiyo tools, unapatiwa motion graphic kuonyesha hiyo tools hasa inafanya kitu gani, na pia inakupa keyboard shortcut na vile vile inakupa maana ya hiyo tool ambayo unakwenda kuichagua na kufanya nayo kazi. So hapa kuna tools ya rectangle tool, ndio grupu hii ambapo kunakaa hizo tools za shape. Ukiangalia hapa unapata hii hapa motion graphic ambayo inakuonesha hii inakwenda kukupa wewe uwezo wa kuchora shape ya rectangle, na keyboard shortcut yake ni M, na pia maana yake hii ama kazi yake kubwa ni kwenda ku create square ama rectangles. So kwa kutumia rectangle tool tuna uwezo wa kutengeneza shape ya rectangle na pia shape ya square. Tutaenda kuona namna gani ambavyo tutaweza kutengeneza square na rectangle kwa kupitia hii tool ya rectangle. So una uwezo wa kuclick keyboard shortcut ambayo ni M, ama una uwezo wa kuclick moja kwa moja hapa ukaiselect na tayari kwa ajili ya kuchora hizo shape zako ambazo ni square na rectangle zinazotokana na rectangle tool hii. Lakini pia katika hizi tools hapa ukiangalia kuna tools nyingine ambazo ukiangalia huko chini kuna kiengo fulani, kuna kichoro fulani upande wa kulia chini kabisa. Ikimaanisha hiyo tools haiko peke yake, kuna tools nyingine, maana yake hapa kuna group of tools. So right click katika mouse yako moja kwa moja inaletewa na tools nyingine ambazo zinapatikana katika hiyo tools. Kwa mfano hapa tume right click tumeletewa rectangle tool ambayo tayari ipo juu hapa tulikuwa tunaiona, lakini pia kuna na hizi nyingine, kuna rounded rectangle tool, kuna ellipse tool, kuna polygon tool, kuna star tool, kuna flare tools. So hizi zote tutaziangalia hata kama ikiwa hatukuziangalia katika video hii, lakini katika muendelezo wetu wa kujifunza Adobe Illustrator basi tutakuwa tukiziangalia na kujifunza na kuona namna gani ambavyo zinatumika kuweza kutengeneza shapes mbalimbali katika kazi zetu humu. So mimi nita-click katika hii rectangle tool kwanza nayo, na rectangle tool ndio tool ambayo sasa hivi nina uwezo wa kufanya nayo kazi ambayo iko selected. Na huku katika control panel kuna setting mbalimbali ambazo zinahusiana na hiyo tools ambayo utaichagua hapa. Nadhani vitu hivyo vyote tumevizungumzia katika video zilizopita, kwa hiyo sio vitu vigeni kwetu. Na pia huku kuna katika properties, kuna properties inayohusiana na hiyo tools ambayo nimeichagua na hiyo object ambayo nakwenda kuitengeneza. So nitakuja hapa katika document yangu, katika artboard yangu, lakini kabla ya kuweza kutengeneza hapa, wacha tutengeneze document nyingine ili tuweze kutumia hiyo document nyingine kufahamishana. So mimi hii sitoihitaji, nitakuja hapa katika file, nitakuja katika new, tumeshafahamishana namna gani ya kutengeneza hizi document. Tutakuja katika sehemu ya print, tutachagua katika letter, nitaipa artboard 2, then nitaipa jina hii, nitaita shapes. Baada ya hapo size nitaacha hivyo hivyo kama ilivyo, nita create. Vitu vyote ambavyo nimevifanya hapa, ikiwa ndio kwanza unaangalia hii video basi utaona vigeni kwako, lakini kama tayari umeshaangalia video za nyuma ambazo tulianza kufahamishana Adobe Illustrator, basi ni vitu ambavyo unavifahamu na unajua nimefanya nini. Kwa hiyo tayari nimetengeneza artboard 2 katika document yangu. So hapa tayari
selected rectangle tool yangu. Nitakuja hapa katika document yangu katika hii artboard ya kwanza ambapo nita click. Kwa hiyo uta left click katika mouse yako ili kuweza kuchora hiyo shape ya rectangle. Baada ya hapo bila kuachia, baada ya click ama ku left click katika mouse, bila kuachia uta drag na kuona shape yako inajitengeneza kama hivi. Umeona? Kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza rectangle yenye size mbalimbali kulingana na mwenyewe shape ambayo unahitaji kwa muda huo. Na ukiangalia hapa chini kabisa huku kulia mwa mkono wako, chini kabisa kuna width na height inasoma, maana yake size ya hiyo shape ambayo unaitengeneza rectangle, width itakuwa ni kiasi fulani na height itakuwa ni kiasi fulani. Kama hapa sasa hivi width ni 397 na height ni 171. Kwa hapo una uwezo wa kuona size ya hiyo shape ambayo unakwenda kuitengeneza. So hapa bado sijaachia, nilipo click pale juu bado sijaachia na drag kuonesha wewe namna gani ambavyo unaweza kutengeneza hiyo rectangle. So nikiachia tu hapa tayari nimekubali hii hapa ndio iwe shape yangu ya rectangle na inaonekana hivi. Hapa ilipo humu ndani imejazwa rangi, I mean ina rangi humu ndani ya hii shape yetu, lakini hatuioni, na kwa vile rangi yenyewe ni nyeupe na hii artboard yetu ni nyeupe, tunaona kama hakuna rangi yoyote, lakini hapa kuna rangi. Ili kuweza kubadilisha rangi, unaweza kuja huku juu katika control panel yako, ka click hapa katika hii fill. Ukiklik hapo utaletewa rangi mbalimbali. Utachagua, mfano mimi nachagua red. Umeona imebadilika, imekuja rangi ya red. Na hapa katika stroke uta-click, utachagua stroke ambayo unahitaji, mfano yellow. Then naongeza size ya stroke, uta-click hapa ama nitaandika tu hapa size ya stroke ambayo unahitaji, itakuwa ni pengine 10. Tayari naona hapa shape yangu ipo na stroke, ipo na fill. Okay? Stroke imebeba rangi manjano na fill color imebeba rangi nyekundu. Na ukiangalia hapa katika fill na stroke kuna rangi nyekundu na rangi manjano. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha rangi kwa haraka katika hiyo shape ambayo utakuwa unaitengeneza. Tutakuja kuangalia kiundani kuhusu hii fill na stroke katika video zijazo. Leo just unaweza kutumia tu njia hiyo ya kubadilisha rangi katika hiyo shape yako. So tayari nimeweza kutengeneza rectangle shape, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza shape katika document yako kwa kuweza kuchagua aina ya shape ambayo unahitaji kuitumia na kuweza kutengeneza. So wacha tutengeneze square. Hii ni rectangle, na rectangle siku zote inakuwa height na width vipimo vyake ni tofauti, lakini square height na width zinakuwa sawa. Sasa vipi utaweza kutengeneza square? Kwa kupitia hiyo rectangle tool. Kama tulivyoambiwa hapa, rectangle tool inakwenda ku create square na rectangles. So ku create square, click shift katika keyboard yako kabla ya ku-click hapa katika artboard yako. Baada ya ku-click shift, click katika artboard yako bila kuachia, drag. Kama unavyoona tunapata size, height na width ziko sawa. Kwa sababu tu tumeclick shift bila kuachia, tumehold na tumeclick katika artboard yetu na tuna drag na kuchora ile square ambayo tunahitaji. So hii hapa mimi hapa ndipo ambapo nahitaji shape yangu ichukue size hii, nitaachia, then kama hivi unavyoona tayari imetengenezwa shape yangu na ina rangi kama hii ya huku juu, na uwezo wa kuibadilisha kwa kuja katika control panel ama kwa kuja katika properties huku, ka click hapa katika red, nikaweka rangi nyingine, mfano ukaweka rangi ya green, then nikaja katika stroke hapa katika yellow nikaweka rangi black, ikabadilika kama hivi, na tayari nikawa nimetengeneza shape ya rectangle na pia nimetengeneza shape ya square kwa kutumia rectangle tool. Pia una uwezo wa kuclick hapa, right click katika mouse yako ukiwa katika hii rectangle tool yako, itafunguka ile group la hiyo tools ambazo imekusanya. Unaweza kuchagua ellipse tool kama hii, ambayo hii inaenda kukupa uwezo wa kuchora duara, circle na ovals. Kama unavyoona hapa ina create ovals and circles. Oval ni sawa na rectangle, inakuwa haina size ya height na width sawa, lakini circle inakuwa size ya height width zinakuwa same. Kwa hiyo hapa mimi nita click kama kawaida, na unaona hapa shape inayokuja hapa ni ya oval ama ellipse ama circle, unaweza kusema hivyo, na inakuonesha height na width yake. Kwa hiyo utaangalia wewe unahitaji kutengeneza shape ya aina gani,
Then baadaye, baada ya kudrag na kujiridhisha shape ambayo unahitaji, utaweza kuachia na hiyo shape itakuwa tayari imejitengeneza kama hivi. Pia una uwezo wa kutengeneza circle ambayo iko sawa, size sawa, kwa kuclick shift katika keyboard yako bila kuachia, ukatengeneza circle ambayo ina size sawa, height na width, ukapata kitu kama hichi, kwa umepata perfect circle kama hii. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza shapes ndani ya Adobe Illustrator, na huu just ni mwanzo tu. Katika video hii nimehitaji kukufahamisha just hatua za mwanzo za kuweza kutengeneza shape. Katika video ambazo zitafuata tutakuja kuingia kiundani na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kutengeneza shapes tofauti katika Adobe Illustrator. Nadhani umeweza kupata idea jinsi gani ambavyo unaweza kutumia tools ya shapes na kutengeneza rectangle, square, ellipse ama oval na circle. Tukutane katika video ijayo. Subscribe my YouTube channel, usisahau kama bado hujasubscribe, share na wengine nao waje kupata kujifunza pamoja na sisi. Katika video ijayo tutakuja kuangalia aina nyingine ya shape ambayo tunaweza kuitengeneza katika Adobe Illustrator na kuweza kufaidika zaidi. So asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata.